Hadi tulikuwa tumefika mahali tunajua chakula ni maji moto, chumvi tunakunywa. Ndio mlikuwa mnakula? Tunalala. Sisi tunazoea tu ikifika usiku tunajua ni maji moto, chumvi tunakunywa tunalala. Na sisi tulikuwa tumezoea. Na mchana mlikuwa mnakula nini ama breakfast? Hakuna kitu. Ni usiku tu, hiyo ni maji tu. Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. Jackson Tito is a teenager who has taken up parental responsibilities at only 14. He is raising his younger brothers. Why and how? Let's have a conversation with him to understand what transpired. Vipi Tito? Poa. Hebu tueleze jina lako kamili, miaka yako na your brothers. Majina ni Jackson Tito Wambua. Niko na miaka 14 na my brothers tuko watano. Mimi niko 14, huyo mwingine ako na 12, 7, 6, then 1 month and 2 days. Kwa specific sana. Huyo mdogo ni 1 month na 2 days. Yes. Okay. Tuko hapa kwa sababu tuliona kwa mtandao ukipika, ukipikia your brothers, na tunaona pia ukipea kale kadogo maji. Utatueleza mlifika hapo namna gani, lakini mlijipataje? Kwanza kabisa tueleze hapa ni wapi? Hapa tuko Shiranga, mili 7. Ni Nairobi. Iko Nairobi County. Hii area inajulikana, wacha Shiranga. Hii ni area gani ya Nairobi? Hii ni mili 7. Okay. So story yenu inaanzia wapi? Story yetu inaanzia tulikuwa tunaishi ushago. Tulikuwa tunaishi na baba na mama. 2022 mama akaja. Kwaja akatuacha huko ushago. Huko ushago akaja Nairobi. Mkaachwa na baba yenu? Baba akatutupa kando. Babu akachukua mzigo. Baba yenu akawatupa aje? Yaani ashunguliki. Kimujisha pesa unaweza mujisha pesa ya kitabu, anaweza kupiga ama kutusi. Tukakaa na babu. After mama amekuja kutusalimia, baba akaambia mama, najua umekuja, nataka kukua wewe na watoto wako. Wewe ulisikia? Walikuwa wanagombania hapo nje. Mama akamuuliza shida ni nini? Hakumjibu. Wakakaa. Mama akasema tuenda kwa shosho. Tukaenda kuishi kwa shosho. Tukaenda kuishi kwa shosho, wakakataa na Steve. Mimi tulikuwa tunajua last born. Wakakataa na yeye. Wakakaa wakakuwa na mficha, day by day wanamficha. Nini mlikuwa wapi? Sisi tulikuwa kwa shosho yangu mwenye amezaa mama. Na Steve alikuwa kwa baba. Okay. Sasa wakamficha. Mama akaenda hadi kwa chief kutafuta barua ya kuchukua mtoto. Chief sijui alifanya. Mimi sijui venye walienda after wameenda hapo. Kuja back asubuhi moja nikaitwa, tukaenda, nikaambiwa tuende mtoto. Tukaenda, tukakaa chini. Babu akasema ni venye baba yao na mama shosho yetu sasa mwenye shosho. Sasa shosho yetu huko kwa baba na baba akasema huyu shosho yenu na baba yenu ni venye wako hapa. Wangekuwa wayuko kwa hii familia mngeishi hapa. Sasa ni baba yenu anasema hivi? Ni babu. Mama akamwambia ni sawa, lakini akamwambia shida ni dadi yake namwambia atamuua. Baba akasema nyinyi endeni, lakini bado mjue nyinyi ni wajukuu wake. Si tukakuja. Tukakaa tukua kwa shosh. Sister ya mamangu ndio mamangu akuja Nairobi. Sister ya mamangu ndiye alimkuja akamwambia, sister nataka kukutumia fare ukuje Nairobi, ni sister wa boss wangu anataka mfanye kazi. Simamu yeye ametuacha akakuja. Kukuja amekuja amekaa huku. Amekaa akafanya kazi mwezi wa kwanza, ya pili. Abila akauliza auntie, nikulipe pesa yenye ulinipea ya fare? Akasema hapana. Mama akasema jioni sister, akamrudishia fare, pesa yenye alitumia fare
Auntie akarudisha hiyo pesa. Akamwambia mimi sitaki pesa, nilikusaidia. Tukakaa. Wakakuwa hawasikizani juu ya ile pesa. Mama akamuuliza, si nilikuuliza ama nikulipa? Ukasema uko sawa. Ya hakunyamaza. Hadi wa leo hawaongeleshanangi. Sasa shosha alikuwa ameingia kwa chama, yeye na auntie. Sasa auntie, shosha akauliza auntie, na mbona unitumiangi pesa? Hata kama ni ya chama si mtu anatumanga hadi ya kukula. Akamwambia watoto wako hapo siwezi tuma juu watakula, mtakula na wao. Shosha akamuuliza, watoto wa sister yako? Auntie yeye akasema mimi sina sister. Shosha akawaambia hiyo nini yenu mko nayo, ugovi yenye mmewekeana sister, watu wamezaliwa na mama moja, sitaki. Wakanyamaza, wakakaa hadi wa leo waongeleshanangi. Sasa kabidi shosho akaturuka ndio ibidi atumiwange pesa. Si kuturuka, mamu December akasema hii ndio tuingie 2025. Akasema niekeni watoto wakuje wakae huku, January warudi. Sisi tumekuja Nairobi tukijua hivyo. Ndio shosho yangu alisemaje, mimi sipandishi mtu kwa gari. Sisi tukaachana. Mimi nikaenda, tulienda kivyangu, mimi ndio nilidirect. Kama sijai kuja Nairobi kwa first time, nilikuwa natumia conductor. Tukakuja juu, tuliingia gari saa 7 ya usiku kutoka Kitui. Tukafika huko 6. Tukachukuliwa saa, tukakuja. Tukaanza maisha ikakuwa sawa, ikaendelea. Ikakaa ikafika. Nikagojeka macho. Nikakuwa sioni. Nikakaa nikatibiwa nikapona. After nimepona, mamu naye akaingia. Akaingia wapi? Akapata na akagojeka. Sasa hiyo ni 2025. Sasa hiyo mwezi wa 7. Akagojeka. Haendi kazi, amelala, hakuna chakula ya kukula. Kamuuliza, sasa tutakufa na njaa. Juu akikuja alisema kuna baba mwenye anza kuwa baba yetu. Sasa nikamuuliza yuko wapi? Akaniambia yuko mtaa. Mimi nikang'ana juu chini nikaenda kumtafuta. Nikampata, nikamuuliza wewe ndio baba? Akasema na si ununue chakula juu mamu ni mgonjwa na hana chakula. Alisema hana kitu. Mimi nikachana naye juu amesema hana kitu. Mimi nikarudi. Nikakuja nikakaa chini nikafikiria, nikasema nikitoroka niende nikaishi vyangu. My brother siwatumia na mimi ndio first born. Nikaanza kung'ana, naenda nipate kama pale hivi pale kuna takataka, naenda nachukua hizo plastic napima, inakuwa chakula. Nilikuwa nakata ili chakula ipatikane. Juu kuna food, mama melala, hakuna food. Tukasukuma. Mwezi wa 11 kiateka ndio alikuja kiitisha pesa. Ndio tukumlipa mwezi wa 9, 10. Nikamwambia pesa agoje. Mama saa hii ni mgonjwa. Hakusikia. Akatoa vitu nje. Ile kiurafiki. Wa mama wakachanga pesa. Ndio tukakuja tukahamia hapo. Hapo mlikuwa mnalipa rent ya pesa ngapi? 1800. Na saa hizi mnalipa rent ya ngapi? 800. Mlishukisha na 1000. Mkakuja hapa. Kuja hapa. Hii ni mwezi wa 11 sasa. Tukaishi mwezi wa 11, 12. 1, 2. Mwezi wa 3 bado tunasukumana. Sasa kuingia shule tukaingia. Lakini ikakuwa school fees. Pesa ya lunch pia unajua lazima tulipe pesa ya lunch. Msipolipa mnatuma home. Mkifika huko mnapata mama wako pale. Yaani tulikuwa tumefika mahali tunajua chakula ni maji moto, chumvi tunakunywa. Ndio mlikuwa mnakula? Tunalala. Sisi tunazoea tu ikifika usiku tunajua ni maji moto,
chumvi tunakunywa tunalala. Na cheese tulikuwa tumezoea. Na mchana mlikuwa mnakula nini ama breakfast? Hakuna kitu, ni usiku tu, hiyo ni maji tu. Kama mimi sijaenda ninyi wote wanne. Kama sijaenda nikatafuta pesa nipate. Inabidi tukunywe maji moto. Tukasurvive. Sasa mwezi wa 3 tarehe 16. Mimi tukiwa hapo amepona. Nikaona ameanza kununua vitu. Nguo za mtoto. Nikamuuliza, kwani unapelekea nani nguo za mtoto? Akaniambia wewe achana mambo za. Mimi nikaachana naye. Siku moja tukienda shule, akaniambia wewe pikia watoto leo utanikuta. Nikamuuliza unaenda wapi? Wewe nimekuambia pikia watoto. Mimi simuulizia sana. Mimi nikaenda. Kabla tufike hapo kwa mwezi wa 3, hebu tueleze apart from kuokota takataka, ni nini nyingine ulikuwa unafanya ndio mpate chakula? Pia nilikuwa naenda kama industry inatengeneza majani, walikuwa wameka fence. Sasa hiyo wakati si wanabomoa ndio wajenge ukuta. Nilikuwa naenda na bomoa hizo ukuta. Nachukua nyundo na pasua ndio chuma ikuwe kando, simiti kando. Nikimaliza ndio naenda nauza, napata pesa. Pesa ndio itakuja nigawanishe. Ugawanishe kufanyia nini? Naweza sema nigawanishe. Niseme hii ni ya leo, hii ni ya kesho. Ndio kesho hatuwezi tukajua itakuwa ama bado haitakuwa. Sasa hizo your mama alikuanga wapi? Bado amelala hapo kwa nyumba. Tukasukuma. Bado tuko shule tunaingia. Tukasukuma akakuja akaanza kupata nguvu. Anaenda kibarua. Akileta chakula anasave. Sasa mimi kwenda naye kwa soko. Amenunua nguo za baby. First baby hizi zinakuanga za born child. Akanunua, nikamuuliza, akaniambia yeye niachane mambo yake. Mimi nikaachana juu mimi sitaki kuendelea sana. Akasirika atapigana. Nikaachana naye. Tukakaa. Akapata mtoto. Kupata ule mtoto ni mgonjwa. Yeye akawa mgonjwa. Haya, ule mtoto akapatwa na homa. Sasa nikakuja nikamuuliza, mama, na je, baba ya mtoto ni nani? Uliuliza mamako hivyo? Si akanielezea ni mwenye nilienda kumwangalia. Okay. Kumpigia simu, mudishe pesa. Akasema yeye ana pesa. Ya hospitali. Sasa ashatoka hosi. Okay. Yaani si umesema alikuwa mgonjwa? Sasa ya hosi. Sasa si amesema ana. Akapiga simu Shaguma. Akaeleza. Kueleza akaambiwa wacha atafute pesa. Before tufika huko, nilikuwa nimekutana na Bazenga. Sasa mimi niko kwa TikTok nasikia bazu. Mimi nikasema nitatafuta bazu. Kijana anaishi hii court tu yetu. Nikasikia story kuhusu bazu. Nikakuja nikamuuliza huyu bazu ni nani? Akaniambia anakuanga mtu wa TikTok. Hiyo siku mimi nikamwambia namtafuta naweza mpataje, akaniambia acha tuende tumwambie tujue venye atasema. Wakaenda wakaongea naye akakuja. Sasa kukuja ndio atusaidie. Siku ya kwanza akikuja hakupata chakula. Akatuuliza nini mtakula? Watoto wakasema watakula chapati. Tukaendea unga, mimi nikawapikia. Tukiwa hapo ya kupika watu wakatuma, nikaendea unga Dairy Milk. Juu ya kilo 2 iko na bei mingi, nikaendea Dairy Milk. Sasa ndio nilikuwa nawapikia ugali na sukuma. Hebu tueleze vile siku yako, yani siku ilikuwa namna gani? Unaamka unafanya nini? Siku ilikuwa ngumu, hadi kucheza. Hakuna juu nitaamka. Nyumba kama haijapangwa vizuri nitapanga. Nioshe hiyo nyumba. Maji lazima nitaendea nikuje nioshe. Nioshe vyombo, niweke hapo. Sasa after that, sasa nitafikiria kama kuna chakula nipike. Kama hakuna sasa ndio nitafikiria mahali nitatoa. Sasa yani ikakuwa ni kucheza.
kucheza hakuna wakati ya kucheza. Na unatamani kucheza kama mtoto. Hadi venye unaonanga mtu anaenda na kaa chini. Mtaenda shule, muende mambo, endeni kwa kompyuta, endeni mfanye hivyo, msearch. Mimi nitasearch. Nitagoja tu rafiki kama mwenye tu amesearch naenda naangalia yake. Kama hajasearch hiyo inapita. Kusearch nini? Mwalimu anaweza inakujaga kwa textbook. Assignments. Assignments. Sasa mkiambiwa muangalie kama simu, laptops hizo. Sasa shuleni mimi sina. Inabidi tu nikae. Shule unaenda mnaambiwa school fees, mnaambiwa pesa ya registration ya kuregister grade 8 ndio ya kuregister 8 ndio mfanye ile mtihani na kujianeke ya 8. Pesa hakuna. Tukikaa simu ikapigwa. Babu amekuwa mgonjwa macho aone. Mama sasa ndio alikuwa anapiga simu atume pesa ya kupeleka babu wapi. Mama akamwambia yeye ashagojeka ana pesa. Wakauza hapo wa field akicheka. Ndio atibiwa. Ati wakauza nini? Kichaka. Yaani shamba. Wakauza ndio wakamtibisha macho. Kutibiwa macho alienda kufanywa ni operation ya macho. Sasa anaona but inakuwa kila month anaenda check-ups. Okay. Mbona ulikuwa unapea mtoto maji? Mtoto nilikuwa nampea maji. Juu akikunywa maziwa ya mam ni mgonjwa. So hiyo maji iko na chumvi na sukari itaenda kuprevent. Kama ni ugonjwa haitamuaffect, itatoka, itapona. Nani alikwambia hiyo? Hiyo nilifunzwa na shushu yangu. Okay. Kuna kitu ulisema, ukasema ati ukimwongelesha, ukimpea maji, ulikuwa unamwongelesha unamwambia hata yeye atagrow, hata nyinyi mmepitia tu hapo. Ni maisha gani mmepitia, Tito? Maisha yenye tumepitia. Nilikiwa nimezaa, mimi nikiwa na 3 years. Mama alikuwa na mimba ya second born. Akiwa nayo akakuja akazaa. Kuzaa mtoto akafika miaka 4. Mama akaenda. Mtoto ako hapo ni kwa baba, wote washughulikie mtoto, mimi ndio nafua nguo na mtoa mafi na sijaitoa moja. Nikasukumana akarudi. Kurudi akakuja tena na mwingine. Sasa akakuwa third born. Ikifika tu ile miaka ya 4 years akachomoka tena. Tukalea mtoto akaingia shule. Sasa huwa 4 hakuenda mahali. Akakaa hapo. Akakuja akamzaa. Ilikuwa yani kwa siku mnakula mara moja. Umeniambia mlikuwa mnakunywa maji na chumvi, mnalala. Mara yako ya mwisho kukula nyama ilikuwa lini? December yenye ilikuwa 2024 ndio tuingia 2025. Tito. 2024 tuingie 2025. Hiyo ndio mara ya mwisho ulikula nyama? Yes. 2025 yote ikaisha. Hii 2026 ndio hiyo bado tunasukumana naye. Pale kwa nyumba nimeona kuna sukuma na kitunguu. Zinakaa yellow hivi. Hizo nilikuwa nimenunua juzi. Jirani. Unajua hiyo plot tunaishi kifamilia. Sasa jirani hakuwa na chakula. Sasa mimi nikaambia mama, hiyo tu pesa watu msaidia juu pia sisi tumesaidiwa. Nikambayia unga, mboga, mafuta, nyanya. Sasa ndio akimaliza kupika unga ndio akuje mboga, mzee wake akafika. Sasa kufika ikabidi aachane na mboga. Juu mboga si alikuwa anapikia hapo nje. Sasa bwanangu mzee Malunga akamwambia unga amenunua
menunua juu. Unajua vitu ziko kwa nyumba. Sasa alikuwa akipika akimaliza ninge kwetu anakata mboga then anapika. Hapo tu nje. Sisi bwanake yake ingia kuingia mboga ikakaa hapo. Okay. So hiyo hamtapika hiyo. Hiyo hatutapika juu. Siku yenyewe tulikuwa tumepika ni kama ndio imeaffect mama. Yeah. Na umekuwa ukipikia hawa brothers zako kutoka hiyo kitambo hadi mkiwa Kitui? Yeah. Nikiwa na 5 years. Ndio sasa nilianza kufunza kupika. Sasa ilikuwa mama akienda kibarua ya kulima, watoto wanabaki hapo, mimi nawalea. Unasoma? Kusoma hiyo nayo huko nilikuwa nasoma. But after nimefanya KFC nimekuja huko. Nimesoma grade 7 ikaisha, lakini 8 nimesoma hivi. Naenda hivi. So uko grade unafaa kuwa grade gani? 8. Unafaa kuwa grade 8. Umeingia? Nimeingia already na nisha register. Sasa ni kuendelea kusoma. Okay. Sasa ulikuwa unasoma bado na unakuja kupika? Nilikuwa nasoma kwa wiki naenda shule tuseme siku 4. Moja ni ya kupanga nyumba, vitu hapo chakula juu. Saturday tunaenda tuition. Haya. Sunday ni siku ya kufua nguo za shule. Kupanga vitu za kesho Monday. Na sasa hizo unafua sio zako peke yako, ni za hadi? Ni za hadi ya wengine. Sasa hivi mtoto anakula nini huyo wa 1 month? 1 month. Mama ndio anamnyonyesha. Lakini bado akinyonyesha lazima apewe maji ikiwa na chumvi na sukari warm. Ndio ya nini? Unajua akinyonya bila nini? Kunini yani hiyo kukunya kitu ingine ya kuteremsha. Sijui na walisemanga initangwa. Anaweza maliza siku kama ndicho juu ya maji. Mama ni mgonjwa wapi? Mama anaumwa na tumbo, kutapika na kuhara. Okay, I think tutamuongelesha. Watoto wengine wenu wanasoma? Tulikuwa tumeingia shule. Wao wako shule. But tunaona shule wanachagua mwenye ni mkubwa kwa hiyo familia ndiye atatumwa ende pesa. Aende pesa sasa kama ni school fees. Okay. Juu hao hatuwezi tuma sisi wote, mmoja ndiye anatumwa. Na wewe ndio unatumwa? Na ukifanya hii kazi yote ambayo mzazi anafaa kuwa akifanya, unaichukulia aje? Hii kazi ni ngumu. Lakini inabidi nichukulie kama kitu rahisi. Juu nisipofanya nitaenda nje nizurure kama watoto wengine nikaichokora. Lakini nasema pale nyumbani kuna watoto wa mabrothers wenye wamenifuata. Sasa inabidi mimi nijikakamue nifanye hizo kazi zote ndio pia wao wakiwa wakubwa. Kama wakiwa wakubwa kama mwenye atakumbuka nilimlea atarudisha shukrani na mwenye atarudisha yote itakuwa sawa. Ungetaka kuwa nini wakati utakuwa mkubwa? Kufanya kazi gani ama taaluma gani? Mimi naweza kuwa a dancer ama a preacher. Pastor Wambua, Pastor Tito. Okay. Unaambianga nini watoto wenu? Watoto wetu nawaambianga venye tunapitia si kupenda kwetu. Mamu hiyo kazi yetu ni ameleta. So chenye tunapata ndio tunakula. Tukikosa tunalala. Mlikuwa mmezoea kulala yani? Bila kukula? Tumezoea. So Bazu alipokuja na watu wa TikTok at least sasa mnaweza kukula. Tukapata food. Sasa tukakuwa tunakula. Lunch leo mmekula nini? Bado tutapika. Unapanga kupika nini for supper?
Sasa nilikuwa nataka wakule mchele lunch, but najua masaa imesonga, inabidi niweke kama sapa. Okay. Ikifika hapo tunaitanga sapa. Mtakula nini? Umepanga mkule nini? Sapa ilikuwa ugali. Kawaida nilikuwa niende kunde. Unajua kujipanga pale jikoni. Alright. Kuna kitu umesema nimekumbuka. Umesema hukutaka kwenda kuzurura kwa mitaa. Ukaamua utakaa na brothers zako uwalee. Nani alikupea hiyo wazo? Mimi nilikaa nikakaa chini. Nikaangalia venye watoto wengine wanakaa. Nikaangalia wanavuta bangi, wanakula jaba, oris. Hizo vitu zote misi wanatumia madawa za kulevya. Nikaona venye wako. Sasa nikaangalia venye wakiwa. Nikasema nikiingia kwa hiyo group, pia familia yetu itakuwa hiyo yote. Nikakataa. Okay. Nani huwa anawaosha? Ni mimi nilikuwa naosha, but this now nimewafunza mtu kuoga. Anaoga tu mwili, lakini kwenye angari miguu na muosha. Sabuni inatoka wapi? Sabuni? Sabuni inakuwa maji tupu. Ni maji tupu tu na unaweka maji bora tu umeenda umetoa hiyo jasho. Imeisha. Na nguo unafua na nini? Nguo? Nguo naweza chukua tu nguo niweke tu bora tu nimechukua nimeweka maji nimesoka bila sabuni, ama kama nimepata toss na soak. Naweka nafua tu kama ina soka, ikiwa hivyo nachukua brush nafua. Tu mahali pata kwa safi ni sawa. Na kulala mnalalaje kwa hiyo nyumba? Hiyo nyumba mattress yenye iko ni ya mom only. Zenye kuna mablanketi zilikuwa huko nyuma kwa vacant, hizo tulikata tukazitandika hapo chini. Hizo huwa ikifika usiku tuna nini hiyo mchanga tunazitandika tunaingia tunalala. Na hadi mtoto wa 1 month? Mtoto wa 1 month analelea kondoro yenye mama alisaidiwa naye na jirani juu ya mtoto. Okay. Kazi njema, unafanya kazi fiti na ushikilie familia. Unasikia kama umebeba mzigo kama firstborn? Iko mingi sana. Niko mingi juu. Firstborn kama nakuanga kila kitu kwa familia. In fact unaona baba yuko, ni mimi nitachukua hiyo nafasi yake. Haya mama naye ni kama isaidi yake anashindwa, nakaa na saidi yake. Inakuwa ni kama mimi nimebeba yote. Okay. Maneno yako ya mwisho? Ya mwisho ni kuwashukuru. Karibu. Na kuambia ni asanteni na Mungu awabariki. Asante. Kabla tumalizie, ushaiongea na yule baba wa kule Kitui ambaye aliwafukuza? Mwenye nimeongea na yeye siku ya leo asubuhi ni babu. Ndiye alikuwa anatusalimia na tuambia nataka tujulie hali venye tuko. Okay. Tueleze jina lako. Kwa majina naitwa Ruth Maleve. Ruth, Tito ametuambia baba yao sasa ni aliyekuwa bwanako aliwatishia maisha. Kwa nini? Ndio nini za matumizi ya nyumba ya school fees. Sasa mimi akatoka hivi na akaenda, simu achukui. Ameniacha nikiwa na mimba. So sasa hivi ni nini kinafanya uachilie mtoto afanye kazi zote za nyumba na kulea brothers zake? Kazi yenye anafanya juu ya nimekuwa mimi sisikii vizuri. Saa zingine naweza kuwa hata kazi siwezi fanya, hata nguo sifui. Kwa hiyo nyumba hakuna kitu ya kukula. Anatoka hivi anachukua, hata tulikuwa na vyombo mingi, masufuria. Anaenda anauza, tunapata kitu ya kukula. Tunakaa hivi, hata kama ni kitu kikosa jirani anatuwekea. Saa zingine tunaweza chemsha hata maji. Tunakunywa tunalala. Wewe ni mgonjwa wapi? Nilikuwa shida ni tumbo tu inaniuma. Umeenda hospitali?
Nikiwa mimba nimeenda hospitali sana. Nimepimwa ugonjwa ionekane. Lakini dawa nikapewa dawa tu za kutuliza maumivu. Ndizo naendelea na kukunywa. Tulimuona akipea huyu mtoto newborn, huyu ni newborn, akimpea maji. Sasa wakati sikuwa niwaache kidogo, ambaye acha niende hivi kwa manda mwingine huko juu nione kama ataweza nikopesha hata 200 tupai unga kuja kupika. Nilikuwa nimemwacha na yeye. Unafurahia yale mambo anafanya Tito? Hiyo sifurahia juu hata ona wakati wa kucheza, hata na wakati wa kufanya homework. Sasa naona huyo tu anaumia juu yeye ndio kila kitu. Sasa shida inaweza tatuliwa namna gani? Mimi shida yenye nataka itatuliwe. Naona mtu anisaidie. Aenda arudi shule. Na nikuwe nimepata kitu ya kunisaidia nikiwa tu niko kwa nyumba, nikiwa na kitu ya kupika au wengine wadogo. Niweza wapikia. Mpaka nisikie vizuri. Nifungue nirudishe kazi yangu. Ni kazi gani ulikuwa unafanya? Nilikuwa nakata mboga. Nauza nyanya, kitunguu, waru. Kibanda. So ugonjwa ndio ilifanya mkafika hapo sasa? Nikafika hapo. Kwa hata hakuna mtu akona, mimi nimeachiliwa hivyo. Uko na brother na sisters wewe? Niko na sisters wawili na brothers wawili, lakini ma brothers ni wadogo, wako shule tu. Sister wawili, mmoja ameolewa, mwingine ako hapo Nairobi. Kazi yenye hiyo ulikuwa unafanya ya kibanda, ulifunga wakati ulienda kupata mtoto ama namna gani? Nilifunga wakati nilipata mimba. Ndio nifunga, ndio nilianza kusia vibaya. Okay, so usaidizi ukipatikana uende hospitali. Tito atarudi kuwa mtoto wa kawaida, yani afanye mambo ya kitotozi. Naweza furahia ndio hapo. Hakuwa akona akili, anafanya kazi ya mwalimu akiwa free. Anapenda kusoma. Sasa hii kutokea kungojeka na niko na mtoto mdogo, hii ndio imekuwa ngumu kwake. Wamama wengine hapa mnasaidianaje kwa pahali mnaishi? Mahali naishi kuna mama ako hapo akona mimba. Yeye sasa ile akona kitu ananisaidia, akipika chakula anangawia watoto, tunakula sisi zote. Mimi nikipata na yeye anamgawia, hata yeye bwana yake nalala nje kujagi. Akona watoto wawili na akona mimba. Pole, tunatumai kwamba mambo itabadilika. Amen. Unajua kuna Wakenya ambao watajiuliza ama watazamaji watajiuliza future iko namna gani, yani hapo mbeleni, maisha ya hapo tunapoelekea. Tuseme in 2 months, 3 months, tuseme umeenda hospitali ukatibiwa. Future iko namna gani? Kwenye nimeenda hospitali nikatibiwa, nilipata nafuu kidogo. Kwa naweza kaa chini nikule. Naweza msaidia hata kuosha tu vyombo hivyo. Naulizaje? Ukienda hospitali utibiwe, ukue sawa kabisa, naweza furahia na nirudi kazi njoo hata yeye asome, akuwe free na mabrother zake. Okay. Sasa hizi hujaolewa? Okay. Kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unafanya, unaweza peana nambari yako ya simu ndio watazamaji wetu maybe wakupigie muongee na wao, support hapa na pale. Namba yangu ya ni 07 45 94 40 60. Jina italeta Ruth Maleve. Huyo ni mamako? Hiyo namba si yako? Alikuwa na line 3. After bazu amekuja, nikachukua hiyo moja, yakabaki hizo 2. But ni yake? Ni yake. Kwa sababu wewe hujafikisha miaka ya kupata ID, ukaregister. Okay. Wale watu wa TikTok pia WhatsApp ni hiyo namba? Hiyo tu. Haya, watu wa TikTok utawaambia nini ambao at least walifanya tukajua kukuhusu?
Nitawaambia ni asanteni sana. Mungu awabariki. Aendelee na kuongezea na wakuwe na hiyo roho na bado wakue kwa kazi zao, wakuwe Mungu anawaongezea mali zilitoka. Tuko family, that's the burden that our guest today, a teenager by the name Jackson Tito, carries. His entire family, his mother and siblings, including a 1-month-old baby. He has taken that responsibility. I think he's doing a good job. He says, as a firstborn, like being an assistant parent, and he has taken that role in stride. How can we work with him? My name is Kingori Wangeshi, and this has been my story right here on Tuko from Kayole.